Shukran sana mtazamaji wa Mashete TV, na hapa nimekita kambi katika kijiji cha Kericho ambacho kinajulikana kwamba ni kijiji cha wanariadha, na washindi wengi waliweza kutoka hapa. Leo hivi nimekuja niweze kuongea na mmoja wao aweze kuniambia. Karibu sana madam. Habari yako? Poa. Jina hutaki? Kwa majina unaitwa nani? Majina wananiitanga Naomi. Hivi sana nauliza, unasikiaje kwamba umetoka kwa kijiji ambacho washindi wametoka, unajisikiaje? Mimi sisikii kitu, mimi sitadanganya. Yes, ni ujinga. Ala, number 1 in Africa, number 1. Oh, hata angekuwa number 1 in the whole world. Mimi nasikia vibaya sana kwa sababu nilikuwa kwa hiyo list akaniacha. Ala, vipi? Mimi ni mkimbizi. Ukiniona hivyo hata mimi ni mtu wa mbio kukwenda kwenda. Sasa Kipchoge ndiye hata tuliko sana. Kipchoge akaenda akafanya hiyo list ni kwa number 11 na walikuwa naenda kutoka number 1 hadi 10. Na hivi ulikuwa umetrain? Sikuwa na train. Na unakimbia vipi kama hujatrain hata mwenyewe? Woi, hizi vitu zingine ni za kuzaliwa nazo. Mimi ninajihisi nimezaliwa na hiyo kipawa, lakini sasa mbona kazini yake akanitoa? Kwa hivyo hata hujai kifanyisha kazi, na alikutoa aje kwa list? Alinitoa kwa list juu nilikuwa nimejiandikisha. Kwa chief, tulikuwa tumepeleka majina kwa chief. Kipchoge ninasema ni kama ako na roho mbaya. Oh. Na sasa ungetaka kumwambia aje Kipchoge, lakini unajua pia ushindi ni wenyu kwa sababu yeye ameshinda na pia huko kwa kijiji moja. Mimi sisikii kama nimeshinda. Kama si mimi nilipoa hiyo dhahabu sisikii. Siwezi sema ushindi ni wetu. Mimi nilikuwa nataka wanitumie kitu hata kama ni kwa simu. Na Bridget? Bridget sasa si ndiye kitu mbaya? Bridget akisema nikushikana hawa hata mimi sitaweza taka kuwaona. Hata bado wameshinda hivi hata wasinikaribie. Hivi sasa wamerudi Kenya leo asubuhi. Ungetaka kuwaambia aje pia? Sitaki, sina kitu naweza taka kuwaambia. Niwaambie tu sindano yao inachemka. Sindano yao iko jikoni inachemka, na mtu asiwahi dhani hata ukifanyia mtu kitu haitakurudia. Mimi ni mtu naombanga sana. Lakini unajua pia maombi bila kufanyisha kazi haiwezi fanya kazi. So lazima uende kule. Mimi najua maombi haitakangi kazi. Maombi yenyewe inatosha. Hivyo ndo tumesomeshwa kanisa yetu. Lazima ufanye exercise. Kanisa gani hiyo? Ha, sasa nataka ndiye kanisa yetu hapa mbele. Na utakuja ama unataka tutafuta washirika? Mimi jambo langu moja ningekuomba tu uende utengeneze uhusiano na kina Kipchoge na kina Bridget na uwashukuru kwa sababu ushindi ni wenu. Hao ni watu watutaisikizana. Hao ni watu watutawi kuja kusikizana kwa sababu ni watu wako na wivu kwa sababu ya kutolewa kwa list. Oh, sasa akinitoa kwa list na hata hawakusisi wamesharudi. Na hizo hata nguo alikuwa amevaa za Nike ameziacha huko. Wewe si unaona alikuja na kiko ya Masai? Hiyo ni Mungu anajaribu kumfanya anyenyekee. Madam, inaonekana una mambo mengi lakini Mungu akusaidie. Mambo sikasangi. Hata ukikuja tena unitafute nitakuwa na mambo mingi. Mimi mambo sijaikosa. Mambo nakuanga nayo. Mimi ambacho ningekwambia ni uende utie bidii, uende ukazane at least next time utatolewa kwa list, na tunatumaini wewe ndio utakuja kuleta gold. Hata mimi natumaini hivyo, lakini pia wewe kama unatumaini hivyo sina nani naweza shinda. Unaweza shinda lakini sijaona kazi yako hivi hata fununu fununu sijasikia. Ni watu wananichukianga. Ni watu wa wivu. Huki kijiji nacho ukitaka kutafuta watu wa wivu unakuja huku. Hata ukaweza kuwa unaburuka na mabawa hadi kama ndege. Hawawezi kuongelea, wanaongelea Kipchoge. Asante sana kwa muda wako madam. Ningekuomba next time serikali itangazie hayo maneno. Na kama umeona TV imefika hapa pia, jua maneno yako yataweza kushughulikiwa. Nashukuru sana, nashukuru sana. Hata kama serikali inaweza niangalia kwa sababu nimeshasema nilitolewa kwa list, hata itake kujua nilitolewa kwa nini. Ioneshe umuhimu wangu kwa hiyo list. Hata kama ni kitu watanitumia, unajua wale walishapoa zao. Na mimi sitaki kuongea nao ati wanaweza nitumia zangu. Serikali ijue kama ni mimi watatumia zangu hivyo tu. Okay. Sitaki vitu mingi. Mimi akinitumia 500 niko sawa, wanaweza kutoa. 500 unachotaka 500? 500 itanisukuma sana kama 3 weeks. Okay. Bora tu asikose kutuma za kutoa. Asante. Ndio. Back to the studio, mtazamaji wetu anataka tu 500 angalau, so kila mtu kama ni watu 500 mtu aweze kutuma shilingi moja, usitume zaidi ya hiyo ili akaweza kupokea tu 500 kwa sababu hiyo ndio pesa anazotaka peke yake. Asante kwa kutazama. Mungu awabariki.